ya leo ambao tuko hapa kwa sababu leo tunamhost baba Raila Amolo Odinga katika hii sehemu yetu ya Bangladesh. Kubwa ni kuja kusikiza sera yake, na leo tunaona wale wapinzani wanalia wakisema kuwa kwa nini Raila yuko juu kwenye opinion poll, lakini tunawaambia hiyo ndio reality ya ground ambavyo iko. Na mimi hapa Jomvu, the same opinion poll, namshukuru Mungu, imetoa niko asilimia 60. 60% anayenifuata yuko asilimia 23. Mimi nina imani hawataweza. Kwa hivyo kitu ya muhimu ambao nataka kusema leo, na wasihi wananchi wangu wa Jomvu na Mombasa mzima kwa jumla, wajitokeze kwa wingi ili tuweze kumkaribisha baba. Tukumbuke baba Raila Amolo Odinga amekuja leo kama candidate, lakini baada ya wiki tatu huyu ambaye leo tunamhosi hapa ndio atakuwa rais wetu wa tano wa nchi hii ya Kenya. Tunajua kuna mambo mengi ambayo tunataka awe atayaddress hapa, lakini kubwa ni kuonesha kuwa hii ni ODM zone na it remain to be ODM zone, na kijana mwepesi Garang Dima Bior, mzee Fula Ngenge mwenyewe ndio mbunge hapa ndani ya Jomvu na ndani ya ODM, tutaendelea na kazi. Na mheshimiwa Fula Ngenge, kabla ya kuongea na mwenyekiti wa ODM kaunti ya Mombasa, labda ni masuala gani ambapo labda wananchi wa eneo hili au eneo bunge la Jomvu wangetaka yashirikiwe na viongozi? Jambo ya kwanza ni unemployment. Mayouth wetu hawana kazi. Wengi sana watakana kuona kwa wamepata kazi. Na katika mayouth wengi ambao hawana kazi hivi sasa, tumshukuru mheshimiwa. Wanaopiga kelele kabisa. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, tunashukuru ameleta program ya kazi kwa vijana. Lakini tunataka baada ya mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuchukua hatamu ya uongozi, hii kitu tuone kuwa imekuwa permanent, watoto wetu waweze kujikimu. Jambo la pili, kuna issue ya land ambao watu wengi hawajapata hati miliki na mambo mengine muundo msingi. Leo mimi nataka kusema nikiwa mbunge wa Jomvu, wale wanaozungumzia kuhusu mambo ya port hawazungumzi kweli, kwa sababu tunasema kuwa wao wakimlaumu Raila Amolo Odinga kuwa baada ya handshake ndio mambo ya poti imeweza kuhamishwa kupelekwa Naivasha. Ikumbukwe ni wakati wao akiwa deputy president na Uhuru ndio haya mambo yaliweza kufanyika. Na ufupi wa haya maneno wamlaumu Raila.